Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 5 ya mwaka A wa kanisa. Ni Dominika ambayo tunaelekea kukaribisha kipindi cha Kwaresima, ikiwa imebaki tu Dominika moja ya 6 ndipo tuingie katika kipindi cha Kwaresima kwa kuhitimisha kipindi cha kwanza cha mwaka. Hivyo wapendwa wa taifa la Mungu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 7 hadi aya ya 10. Na somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 1 hadi aya ya 5. Na somo la tatu ni la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi aya ya 16. Tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Injili ya Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, katika Dominika hii ya 5 ya mwaka A wa kanisa, Yesu baada ya kufundisha heri 8 kama tulivyosikia Dominika iliyopita, Dominika ya 4 ya mwaka A wa kanisa, anaendelea kwa kuwaeleza wafuasi wake katika Dominika hii ya leo kwa injili hii ambayo tumesikia, ikimaanisha kwamba ni mwendelezo wa ile injili tuliyosikia Dominika iliyopita. Hivyo Yesu mwendelezo huo anatufundisha na kuweza kueleza wafuasi kwamba wao ni chumvi ya dunia na pia ni nuru ya ulimwengu. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Wakristo wanapaswa kusaidia kuifanya dunia kuwa mahali pazuri zaidi. Ukitumia huo mfano wa chumvi, kama vile chumvi inavyoongeza ladha kwenye chakula na hata kuzuia chakula hicho kisiharibike. Kwa mfano, wengine huwa hutumia chumvi kupaka kwenye nyama mbichi ili isiweze kuharibika. Kwa hiyo inakuwa ni mbadala, badala ya kuweka nyama kwenye jokofu, ikipakwa chumvi basi ile nyama inakuwa salama na kuzuia kile chakula kisiharibike mapema. Basi kwa huo mfano, vivyo hivyo Wakristo wanapaswa kuleta wema na kusaidia kuzuia mambo mabaya yasitokee. Kwa mfano, kuwa na ushawishi mzuri, kuboresha jamii na kuwaonyesha wengine wema na upendo. Ndugu zangu, kwa nini Kristo anatumia mfano huu wa chumvi? Ndugu zangu, ukirejea kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 2 aya ya 13, chumvi ilikuwa na umuhimu mkubwa sana. Chumvi ilikuwa na umuhimu wa kidini pia na wa kujitolea. Kwa mfano ukisoma hicho kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 2 aya ya 13 inatueleza hivi: tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tunahimizwa sisi tulio Wakristo kwamba na kukumbushwa, Wakristo ni walinzi wa agano la Mungu na hutoa ladha ya kweli kwa ulimwengu. Wapendwa taifa la Mungu, ni kitu ambacho tunakiona kwamba hii chumvi inaweza ikawa na matumizi ya aina mbili ili kuweza kuleta fundisho kwetu sisi.
Chumvi tunaona inatumika kama ni kifaa ambacho kinaitwa kihifadhi. Alafu pili, kuhusu ladha. Kwa upande wa kihifadhi, katika nyakati za kale, chumvi ilitumika hasa kama kihifadhi ili kuzuia kuoza. Wakristo vile vile wanaitwa kuzuia kuoza kwa maadili na kuhifadhi wema katika jamii. Ukienda kwa upande wa ladha, ni kwamba chumvi huongeza ladha ya chakula. Hivyo wito kwetu Wakristo ni upi? Wakristo wamekusudiwa kushawishi na kuboresha maisha ya wale walio karibu nao kwa njia chanya, kuleta ladha ambayo itasaidia kila mmoja kuweza kuhamasika na kuweza kuvutika na kuweza kuona kwamba hapa ni mahali salama zaidi, hapa panavutia, pana maisha ambayo yatatufanya sisi sote tuweze kupendana. Hivyo wapendwa, taifa la Mungu, tuna wajibu wa kuweza kuwa chumvi kweli ya dunia ili kuweza kuiokoa dunia yetu iwe mahali pazuri zaidi. Ndugu zangu, kwa kupitia huu mfano wa chumvi, kuna mazingira ambapo chumvi haiwezi kuwa na manufaa. Kwa mfano, huwezi kuila yenyewe kama chakula ili usihisi njaa. Au sehemu zile za ukame, huwezi kujaribu kusogea karibu na chumvi, kwa sababu tunafahamu sifa ya chumvi ipoje. Chumvi ina tabia ya kufyonza maji. Hata ukiweka mmea au ukiweka mdudu kwenye chumvi, yule mdudu lazima afe kwa sababu anafyonzwa maji. Hicho kitendo kipo katika majaribio ya kisayansi zaidi. Hivyo wapendwa, taifa la Mungu, tunaona kwamba Kristo anapotoa mfano huu wa chumvi ni kwa ajili ya manufaa ya wanadamu. Hivyo anamaanisha nini? Anachomaanisha Kristo kwa kutumia mfano wa chumvi ni kwamba itakuwa na manufaa pale tu itakapotumika kama kihifadhi au kiongeza ladha kwa kuchanganywa na kitu kifaacho, na si katika matumizi yale mengine. Kumbe sisi ni chumvi ya dunia pale tunapokuwa na ushiriki thabiti katika jumuiya tunazoishi ili kuweza kutumikia kama kihifadhi. Kwa mfano, kama ulimwengu huu tunaalikwa sote katika dunia hii, tunaalikwa sote kuweza kuhifadhi, kuifanya dunia iwe mahali pazuri, salama zaidi, kila mtu aweze kukimbilia sehemu husika kwa sababu anaamini kwamba pale pana upendo, pana usalama wa maisha, pana chakula, pana mahitaji mbalimbali, ili aweze kuonja upendo na kuweza kuhamasika zaidi, ili awe salama zaidi. Basi wapendwa, taifa la Mungu, huu ndio wito wa Bwana wetu Yesu Kristo anapotueleza kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Ukija katika swala la mwanga, yaani nuru ya ulimwengu, Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nini? Yesu anasema pia, kwa Wakristo ni nuru ya ulimwengu. Nuru, ndugu zangu, huwasaidia watu kuona gizani. Vivyo hivyo, Wakristo wanapaswa kuwaonyesha wengine jinsi ya kuishi maisha mema na uaminifu. Wanapaswa kutenda kwa njia zinazofanya ulimwengu uwe angavu zaidi, kama vile kuwa wema, wa kweli na waadilifu. Kwa kufanya matendo mema na kuishi kwa haki, wanasaidia wengine kuona upendo na wema wa Mungu kupitia wao. Hata Nabii Isaya katika somo la kwanza anaeleza hilo anapowaonya Wayahudi waliorudi toka utumwani Babeli kuwa kusali kwao ni kazi bure kama hawatoi haki kwa ndugu zao au kutenda matendo ya huruma. Matendo gani ya huruma ambayo Nabii Isaya anaorodhesha katika somo la kwanza? Ndugu zangu, kuwagawia wenye njaa chakula, kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako, walio na kiu kuwanywesha, kuwavika wasio na nguo, kuwaona wafungwa na wagonjwa, kuwazika wafu. Haya ni baadhi ya matendo ambayo yanadhihirisha upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake. Na tunapoonyesha upendo kwa wanadamu wenzetu, ndipo ambapo tutadhihirisha kweli tunampenda
Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa sura na mfano wake. Hivyo wapendwa wa taifa la Mungu, katika kuyatenda haya yote, kwa kufanya hivyo, nuru yako itapambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Watu watapata kuyaona matendo yako mema na Baba aliye mbinguni atatukuzwa. Ndugu zangu, katika Agano la Kale, nuru inaashiria Mungu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 aya ya 1 hadi ya 3. Pia nuru inaashiria nini? Inaashiria sheria ya kimungu. Rejea Zaburi ya 118 aya ya 105. Na vile vile Israeli inakuwa tofauti na mataifa mengine. Israeli inakuwa mfano wa mataifa mengine kwa kuwa limefanywa kuwa taifa la Mungu, na mataifa mengine tunatakiwa tuwe na sifa ya Israeli katika kumwabudu Mungu wa kweli, katika kumfanya kwamba Mungu ndiye mtawala wa maisha yetu. Vile vile katika Agano Jipya, nuru ni mwana wa Mungu. Yaani maana yake mwana wa Mungu anaitwa nuru. Rejea Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 4 hadi ya 9 na waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 1 aya ya 5. Ndugu zangu, haya matendo ya huruma ambayo nimeyataja, haya ni matendo ambayo yanaonekana wazi na kila mmoja anaona ni kitu gani ambacho ana wajibu wa kutenda. Lakini kama ambavyo nimeeleza kuhusiana na manufaa ya chumvi, kuna mazingira ambapo chumvi inaweza isionekane ina manufaa. Vile vile hata kwenye mwanga, ndugu zangu, mwanga kama mwanga waweza kutupofusha au kutudhuru. Kwa mfano mwanga wa jua. Mwanga wa jua wakati mwingine una madhara kwa mwanadamu pale ambapo unakuwa mkali au ukiukaribia. Au mfano balbu, mwanga unapokuwa mkali zaidi una madhara kwa mwanadamu. Lakini Kristo anapotumia mwanga, anatuambia sisi ni nuru ya ulimwengu kwa mazingira yapi? Kwamba hii nuru inakuwa na manufaa pale ambapo inatusaidia kuona vizuri zaidi. Hivyo sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa mazingira hayo tunahimizwa kuangaza dhamiri zetu, akili na mioyo yetu isiwe migumu, kuwaongoza njia wale ambao wamepotoka. Tutakapowaongoza njia na kuweza kuwafanya wawe katika njia iliyo salama zaidi, manake sisi tumekuwa nuru kwao. Tumewaangaza na kuwaonyesha njia iliyo sahihi zaidi katika kupita, ili waweze kufikia mahali ambapo watakuwa salama zaidi, na yote tutaifanya katika hali ya upendo. Hivyo wapendwa taifa la Mungu, tuna mambo mengine mbalimbali licha ya hayo matendo ya huruma ya kushikika au ya kuonekana. Tuna mambo mengine ambayo tunaweza kuyatenda kwa watu yakawasaidia katika maisha ya kiroho, maisha ya undani zaidi. Kwa mfano, kumsahihisha mtu aliye mdhambi au kumfundisha mtu aliye mjinga, kumshauri mwenye mashaka, mwenye hofu, mwenye wasiwasi, kumfariji mtu mwenye huzuni, kuwa mvumilivu kwa busara, kuwa mtu wa kusamehe, kuwaombea wazima na wafu. Haya yote ni mambo ambayo yanakuwa ni matendo ya huruma katika hali ambayo ni ya undani zaidi, ambapo nasi tunaalikwa pia kuyatenda ili kuweza kuisaidia jamii ipate kuongoka na kuweza kumjua Mungu aliye hai. Mwishoni, ndugu zangu, kila aliye mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa kuwa chumvi na nuru. Anaitwa kuwa chumvi ya dunia, anaitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.